majina naitwa Josephine Shongo. Nafanya kazi ya Minko kwa upande wa kushona, kushona ushanga. Majina ni Lea Shongo. Nafanya kazi ya Minko. Kwa majina ninaitwa Lea Parsitau. Mimi ninafanya pamoja na kazi, tunafanya kazi pamoja na Minko. Na mimi nimesaidika kwa kazi ya Minko. Imetusaidia tukaendelea na hiyo vikundi. Kazi ya manyumba imekuwa mzuri. Sasa shida ya pesa imekuwa sio mbaya katika pande zetu. Tangu tupate hiyo kazi tuko sawa kabisa. Mimi nimesaidika sana na kazi ya Minko. Na kazi ya chakula pia tumekuwa sawa sawa sasa. Kwa sababu imenisaidia kupata pesa ya kuelimisha watoto. Kwa hivyo sisi tumeona imetusaidia sana. Na ikiwezekana, tunaomba tu iendelee mbele kwa sababu imetuinua kama sisi wa mama. Ashe, ashe, mbaya, you know, rino, no, guna.